Habari za leo. Mimi naitwa Dekanto Base. Leo nimekuja na Seben, napiga Seben kwenye A. Seben system ndio, yani Seben nzuri. Kwenye A napiga 1 5 4 5. Lelo tuzobeta 3 temps na la. Donc vitesse comme ça normal. Allez, go. Naenda hivi.
Bonasi yake sasa hapa. Enda bonasi yake hivi.